Kenya and abroad. Maneno yenye watu wote wamesema hapa, hiyo ni TikTok. Yangu ndio ya ukweli. Kwa sababu ile kitu Raila hajasema, mimi ndio naambiwa nasema. Na kama hujaisikia kwa mdomo yangu, hiyo ni propaganda tap tap ukipita. Hiyo ni TikTok. Point number one. Sisi kama wa Kenya, tumechoka na Rigathi Gachagua. Tumechoka na William Samoei Ruto. Mr. Tengerman. William Samoei Ruto, kutafautisha William Samoei Ruto na Paulo na Sila ni ngumu. Paulo na Sila waliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua waliomba mpaka bei ya dola ikashuka. Wakaomba mpaka bei ya mahindi ikashuka. Kitu imewashinda kuomba ni kitu moja. Saa hii William Samoei Ruto amejengea Wakenya nyumba. Nyumba yangu sijui iko wapi, lakini pesa nakata. Sisi kama vijana tumeamua, na hii ndio msimamo. Mwenye macho ambiwi tazama, na mwenye wezi ni understand, labda ukuwe sulolana kama Rigathi Gachagua. Point yetu kama vijana, sisi kama wa Kenya, 2027, soma lebo, Babu Wino na Ndindi Nyoro, period. Tutakuwando venye mekuja, ukikuja vibaya unapigwa. Ukikuja vizuri, tunakukaribisha vizuri. Kwa hivyo tungeomba Ole Damo Lekina, join hii team. Sifuna, join hii team. Team Wanyonyi, join hii team. Watu wale wazuri wazuri Simbarati, join hii team. Tunataka sahi, tunataka kuanza kugawa. Nyanya mzuri ibaki kwa soko yake, mbaya ikue kwa soko yake. Tumechoka na watu wenye wanadanganya ati sisi ni mahasla, ati hii ni serikali ya bottom up. Kumbe bottom up ni bibi ya Musalia Mudavadi. Mama mboga ni bibi ya Gachagua. Mtu wa boda boda ni nani? Huyu speaker anaitwa nani? Wetangula. Huyo ndio mtu wa boda boda. Sisi vijana tumesema Babu Owino na Ndindi Nyoro. Hao ndio wabunge wenye wanafanyia Kenya kazi. Ndindi Nyoro number 1, Babu Owino number 2. Kila mahali Embakasi East, chai inawaka, barabara ni safi. Na Babu Owino ndiye anaongoza mali kubwa Kenya mzima. Yeye ndiye amesimamia Jomo Kenyatta International Airport. Yeye ndiye amesimamia kampuni ya Coca-Cola. Yeye ndiye amesimamia kampuni kubwa kubwa zote za Nairobi ni Babu Owino. Kwa hivyo kama huwezi simamia, kama huwezi mama na Babu Owino, my friend, wewe si kijana Mkenya, wewe ni Mbukusu, inafaa urudishwe Uganda. Kama wewe ni Mkenya original, kama wewe ni Mkenya original, wewe ni kijana, unataka kuenda na vijana line moja, mbona unachelewa? Piga hii namba uingie kwa Tolbaga Nywele Foundation, tuwaonyeshe mahali uongozi iko. Huku mahali mnaenda kukina Ruto, huku hakuna. Ruto ananyang'anya wa mama wote Kenya. Juzi ameenda ng'ambo Amerika, amechukua nyama safi safi zote ameenda naye. Gladys Wanga akachukua akaenda naye. Akachukua Wavinya Ndeti akaenda naye. Bibi ya mtu unafanya nayo nini? Wiki mbili nje. My friend, nataka kuambia William Samoei Ruto, wacha madharau. Umetudharau, lakini wacha kudharau bwana ya Gladys Wanga. Wacha kukaa na bibi ya mtu wiki mzima nje. Kwa hivyo sisi tumesema serikali yote ya Kenya, William Samoei Ruto amechukua na watu wake wote. Ukienda kwa nini? Ukienda kwa kanisa, sadaka yote, bibi ya Ruto ni pastor. Bibi ya Gachagua ni pastor. Ukienda upande wa nini? Upande wa TikTok, Chelin Ruto amechukua yote. Chelin Ruto ndio kwa TikTok kila time. Tap tap guys, tap tap. Tuma money gun. Tuma elephant. Sisi tutafanya kazi gani? Na baba yako ashatudanganya. Hadi sisi ni watu wa Wilbar. Wilbar ni ya Wakisi. Sisi hatuuze mewa. Kama ni Wilbar, hende uuzie Wilbar wa Kisi. Sisi Wajaluo. Sisi ni watu ambao tumesoma. Sisi ni business oriented person ya tuna. Hatutaki mambo ya Wilbar. Hatutaki mambo ya mkokoteni. Kwa hivyo kama wewe ni kijana Mkenya, unataka kujoin Tolbaga Nywele Shorts Foundation, piga hii namba. Ujoin Tolbaga Nywele Shorts Foundation. Asanteni.